Mbaika ni mtu wa pita mbai na Mary Mweni Asyai Magwa. Kathiri ni Mbaika ni mtu wa pita mbai na Mary Mweni Asyai Magwa manzia iye. Ninoka mama, ninoka tata wanzia iye Asyai Magwa. Ninoko taba wadimo, ninoka mama, ninoka tata wanzia iye Asyai Magwa. Ninoko taba wadimo. Chaona sei mago manzei va mwatati matungulo nivo kwitu. Ninoka mama, ninoka tata wanzei sei magwa. Ninoko taba wadimo, ninoka mama, ninoka tata wanzei sei magwa. Ninoko taba wadimo. Mwana inyo waka baby.